All rise. Vous vous levez. C'est mamé. L'International Criminal Court is now in session. L'audience de la Cour pénale internationale est ouverte. Mahakama ya kimataifa ya jinai inaanza kikao chake. Please be seated. Kaeni. Good morning, everybody. Jambo kwa wote. Msajili wa kesi atuambie kesi ya leo. Asante bwana presidenti. Hali katika Republika Demokrasia ya Kongo. Kesi ya mwendesha mashtaka dhidi ya bwana Ntaganda ICC 01040206. Tuko katika kikao cha wazi kwa watu wote. Presidenti, asante sana bibi. Sajili wa kesi, nataka kuwaambia wote karibuni na kwa bwana Ntaganda pia mshtakiwa. Pia wale wote ambao wenye katika Galerie du Public na wasalimia na wote wanaotusikiliza kupitia njia ya internet. Mbele ya kuanza kikao cha leo, naomba kwanza mujitambulishe kuanzia kwa ofisi ya mwendesha mashtaka Bibi Samson. Jambo bwana presidenti. Kwa ofisi ya mwendesha mashtaka kuna Julieta Solano, Mario Rabani, Rensban Verrer, Salama Yurgot na mimi Nicole Samson. Asante Bibi Samson. Bwana Burgo. Bwana Burgo. Jambo presidenti. Bwana Madame Clémence Vol Marvaldi. Wa Jaji hapa kuko Amanda Portier. Bibi Margot Portier. Maître Christophe Stéphane Bourgois. Christophe Gorsner. Na mimi mwenye iwe bwana Bourgon. Asante bwana presidenti. Sasa wawakilishi wa waathiriwa mujitambulishe. Monsieur le Président. Jambo bwana presidenti. Par Alejandro Kiss, Anna Bonini. Kuna Alejandro Bonini na mimi Sara Pele. Jambo presidenti. Jambo wa jaji. Wa victime wanasimamiwa na mimi Anna Grabowski. Presidenti asanti. Ofisi ya msajili. Jambo presidenti. Jambo wajaji. Kuna Bibiana Becerra na mimi Royce Peter Lewis. Sasa kwa upande wetu wajaji kuna jaji Kuniko Ozaki, jaji Chang Ho Chung na mimi jina langu ni Robert Fremer. Tuko na wa legal officers, kuna Madame Mason ni intern, kuna Barbara, pia kuna Nicole Fitzmon, kuna bwana Rahim Barbers, pia na B. Lahuka Rasanjas. Leo chumba kinataka kutoa adhabu kufuatana na article 76 ya statut de Rome katika kesi ya Bosco Ntaganda na procureur. Decision iko na page 117 na annex. Nataka kusoma ufupisho. Katika decision écrite ambao tulichambuza alama za uchunguzi, hiyo document ndo itakukubalika. Na pia hiyo jugement itakuwa wazi kwa watu wote
nyuma ya kusoma hii jijumaa. Tarehe 8 mwezi wa 7 chumba kilisadikisha Bwana Ntaganda na makosa mengi ya jinai dhidi ya ubinadamu na makosa ya jinai vitani. Hii kesi inahusu mwenendo wa Ntaganda kama mwanamemba wa UPC na tawi la FPLC wakati wa mambo iliyotendeka katika district ya Ituri huko DRC mwaka 2002 na 2003. Tarehe 20 mwezi wa 11 2002 UPC FPLC lishambulia Mungwalu yenye kupatikana katika collectivité ya Banyali Kilo. Kisha kukaba Mungwalu, UPC FPLC zilishika pia Sayo, Kilo na Nzebi. Mwezi wa pili 2003 UPC ilishambulia vijiji mingi ya mukolektivite ya Walendu Jatsi na kushika vijiji ya Lipri, Tsili, Kobu, Bambu, Buli, Gola, Chichu na Nyangarai, pia na maeneo ya kando kando. Mingi kati ya makosa yenye Bwana Ntaganda alipatikana na hatia yalitendwa wakati wa mashambulio hayo. Pia Bwana Ntaganda alipatikana na hatia ya kuandikisha na kuingiza katika jeshi watoto wenye kuwa na miaka chini ya 15 na kuwaingiza katika mapambano, pia ubakaji na utumwa wa ngono ya mmoja kati ya wale watoto. Chumba kinakumbusha pia kama Bwana Ntaganda alipatikana na hatia ya utendaji wa makosa ya jinai moja kwa moja kufuatana na ibara 25(3)a ya mkataba kuhusu mauaji ya mtu mmoja kama kosa la jinai dhidi ya binadamu na kosa la jinai la vitani na makoteso kama kosa dhidi ya ubinadamu. Alipatikana na hatia kama mtendaji asiyekuwa moja kwa moja kufuatana na ibara 25(a) mkataba. Siku ya kutoa hukumu, chumba kiliamua ofisi ya mwendesha mashtaka, mtetezi na wakilishi wa victim kuleta maombi ya kuongeza alama za ushuhuda za ziada au kuitisha batemwe kufuatana na ili hukumu bila kupitisha tarehe 29/7/2010. Nyuma ya maombi ya pande zote, chumba kiliruhusu batemwe tatu kuleta ushuhuda wao katika chumba cha kesi na kilikubali alama za ushuhuda zilizorekodiwa za mashahidi tano, pia kikakubali dokumenti zingine mingi na mavideo. Tarehe 17, 18 na 20 mwezi wa 9/2019 pande zote na wawakilishi wa victim waleta maoni yao kuhusu kifungo. Tarehe 13 mwezi wa 9/2019 pande zote na wawakilishi wa victim walituma maandiko ya maoni yao na kujibiana tarehe 8 mwezi wa 10/2019. Mahakama ina njia za kisheria za kubaini. Hapa niko nasema kuhusu mkutada wa kisheria. Mahakama ina njia za kisheria za kubaini namna ya kutoa adhabu ya kifungo. Hata kama ibara ya za 77 na 78 za mkataba haliseme wazi nia ya adhabu kwa makosa ambayo yanahusu mkataba, utangulizi wa mkataba unaonesha kama nia ya kwanza ya adhabu ni kukatisha tamaa kwa watu ambao wana nia ya kutenda makosa. Lakini haifai kuelewa ya kwamba adhabu ni namna ya kulipiza kisasi, bali ni namna inayotumiwa na jamii ya kimataifa kwa kushutumu makosa ya jinai. Isitoshe, kwa kutoa hukumu inayofaa, inafaa kuzingatia uzito wa hasara ya ba victim. Hukumu inapaswa pia kuwa ya kukadiria ili kuweza kukata tamaa wale ambao
wangeliweza kutenda tena makosa na kugeuza mawazo ya wenye nia ya kufanya makosa kama hayo. Mahakama haiweke miaka ya kifungo ya mwamba au ya chini, au kusema ni kati ya miaka fulani na miaka fulani. Ibara ya 178 ya mkataba inasema kama hukumu zote pamoja haziwezi kuzidia miaka 30, kama hakuna moja kati ya hukumu hizo inayozidia miaka 30. Lakini kama mtu alitenda makosa mazito sana na hali yake ni ya pekee, anaweza kufungwa maisha yake yote. Chumba ndicho kina uwezo wa kusema ni miaka mingapi ya kifungo, lakini miaka hiyo inapaswa kulingana na hatia ya makosa aliyopatikana na hatia. Kwa msingi wa uamuzi kilichokamata, chumba kilizingatia kwanza uzito wa makosa ya jinai, kikichunguza kila alama zote zinazounda kila kosa kwa jumla, kisha kikachunguza hali halisi za kesi zinazohusiana na hasara zilizotokana na kila kosa na uzito wa kupatikana na hati kwa Boss Contaganda. Inabidi pia kutoa hukumu ambayo inaangalia hali halisi ya mtu anayehukumiwa, sana sana hali inayopunguza au inayoongeza uzito wa makosa ya jinai. Wakati hali zinayoongeza uzito wa makosa zilipatikana, chumba hakikuangalia alama moja ya ushuhuda tu, na kila alama za uzito hazikukamatwa kama alama inayo zidisha uzito. Sasa nataka kusema maamuzi ya muhimu kuhusu makosa ya jinai ambayo Boss Contaganda alipatikana na hatia. Niseme kwanza kupatikana na hatia kwa Bwana Ntaganda. Kwa kwanza chumba kina sema kama Bwana Ntaganda alipatikana na hatia ya makosa ya jinai ya operasyo ya kwanza na operasyo ya pili. Hii ni kosa la kwanza 5, 7, 8, 10, 13, 17 na 18. Kasoro utumwa wa ngono ambao uko katika shtaka la 7 na 8, na shambulio ya mali zilizoundwa. Chumba kinasema ya kwamba kufuatana na kwamba bali ambao walitenda makosa pamoja wakiwemo Boss Contaganda walisikilizana kukimbiza walendo kutoka maeneo yenye ilishambuliwa, walijua kama wasivile walikuwa wanashambuliwa na kuuawa na mali zao kuvunjwa, na watu walibakwa na wasivile walikimbizwa, na mali ambazo zinalindwa zilishambuliwa, na mwendendo huo ulikuwa unahusu wasivili wa walendu, na hiyo ni kama kosa la persecution. Chumba kiliona ya kwamba hata kama degree ya participation Bwana Boss Contaganda inatofautiana, kama tutavyoona, nia yake kati operasyo ya kwanza na operasyo ya pili ilikuwa moja. Kuhusu degree ya participation ya Bwana Ntaganda wakati wa shambulio la kwanza na shambulio la pili, chumba kiliona ushirikishaji wa mshtakiwa wakati kilikuwa kinazingatia uzito wa mwenendo wake kama mtu ambaye alipatikana na hatia. Kwa hiyo chumba kinakumbusha ya kwamba kuhusu operasyo ya kwanza na ya pili, hizo operasyo zilikuwa na mpango mmoja ambao ulikuwa wa kukimbiza walendo katika zile malokalite zenye UPC FPLC zilikuwa zinashambulia zikipigana na RCDK ML. Makosa ambayo yalitendwa na wasoda wa UPC FPLC wakati wa operasyo hizo mbili zilikuwa ni mojawapo wa mwenendo huo, na ni makosa ambayo wale wafanya makosa walifanya, na ni mwendendo wa wasoda wa UPC FPLC, na walifanya
makosa hayo na kama ni matendo yao. Chumba kinakumbusha pia kama Bwana Bosco Ntaganda aliamua matendaji ya makosa hata kama yeye hakushiriki katika matendo hayo, na hiyo inaonekana ya kwamba ni chumba kilipata hiyo kwa operasyo ya kwanza, na hiyo sio kusema kama hakuchangia kwa mpango wa pamoja. Chumba kinaona ya kwamba kutokana na kwamba Bwana Ntaganda alikuwa karibu na hayo maeneo ambao makosa yalitendwa, kupatikana na hatia kwa mshtakiwa kwa makosa hayo katika operasyo ya kwanza na operasyo ya pili, hata kama hakukuwa anajua madetai zote za hiyo makosa, lakini ni kama alitenda hiyo. Kupatikana na hatia kwa Bwana Bosco Ntaganda kwa makosa ya jinai ambayo yalitendwa wakati operasyo ya pili sio ya kidogo na sio ya kupunguka kulingana na kupatikana na hatia kwake kuhusu operasyo ya kwanza. Kwanza wakati wa operasyo ya kwanza aliamua kufanya matendo ya makosa ya jinai, na mwenyewe akatenda makosa hayo dhidi ya adui. Utetezi ulisema ya kwamba mchango wa Bwana Ntaganda wote kwa kuhusu operasyo ya pili ilikuwa tu nia ya kisoda ama ya jeshi. Na chumba kinakumbusha ya kwamba operasyo ya kwanza na ya pili zilikuwa ni mpango mmoja wa kisoda, na ilikuwa ni mfululizo wa vitendo. Na kushinda kwa UPC na FPLC wakati wa operasyo Mungwalo ambayo iliwezeshwa na Bwana Ntaganda iliacha wasoda wake wanafanya matendo wakati wa operasyo hizo mbili. Hivi sasa nataka kuzungumza kuhusu mauaji na nia ya kufanya mauaji kuhusu raia. Kuhusu makosa ya jinai ambayo Bwana Bosco Ntaganda alipatikana na hatia, chumba kilona ya kwamba Bwana Ntaganda alitenda makosa ya kuua Bwana Abibu Wanalonga Mungwalo wakati operasyo ya kwanza. Chumba pia kinaona ya kwamba Bwana Ntaganda alipatikana na hatia isiyo ya moja kwa moja kwa mauaji ambayo yalitendwa na wasoda wa FPLC katika lokalita fulani fulani, na mauaji ambayo yalifanywa na Wahema. Kwa kuleta adhabu ambayo inafaa, chumba kilizingatia mwenendo kufuatana na culpabilité ya Bwana Ntaganda kuhusu makosa ya jinai ya ubinadamu shtaka la kwanza na mauaji shtaka la pili. Kuhusu mauaji, chumba kiliona ya kwamba Bwana Ntaganda anapatikana na hatia ya mauaji ya watu 74, na hiyo chumba kikamata maamuzi kuhusu idadi ya watu ambao hawajulikani waliokufa. Ni kusema ya kwamba kulikuwa mauaji ya watu wengi. Chumba kilizingatia hasara ambayo watu walipatwa kufuatana na mauaji hayo, na chumba kilisikiliza shahidi ambaye alisema namna gani alikuwa anajua Bwana Longa, na vile mauaji ya hiyo ilikuwa ya kusikitisha sana. Mauaji yalikuwa na matukio mabaya sio tu kwa victim direct, lakini pia kwa wale ambao waliona mauaji hayo, pia kwa familia za wa victim na wenye walibaki. Walionusurika ama waliona mauaji ama nia ya kuua ambazo Bwana Ntaganda alipatikana na hiyo, wangali wana kuwa na hasara kabisa ya stress na ya kisikolojia kuhusu mauaji hayo, na hiyo ni kama cicatrice. Bwana Ntaganda ana
patikana na anapatikana na hatia kwa mauaji ambayo yalitendwa na operasyo hizo mbili, sana sana vile alikuwa karibu na sehemu ambapo hayo mauaji yalitendwa wakati wa operasyo hiyo. Chumba pia kiliona ya kwamba kuna kuwa circumstances aggravantes hizi, sana sana namna gani matendo ya makosa ya jinai yalitendwa na kwa unyama, na kuhusu pia mauaji ya bwana Abe Boniface Bwanalonga, kutokana na kwamba bwana Bosco Ntaganda alikuwa mtu mkubwa, yeye alikuwa pale pamoja na wale ambao alikuwa wasibordone wake. Na chumba kiliona ya kwamba bwana Bosco Ntaganda alikuwa coauteur indirect, kutokana na kwamba mashambulizi yalikuwa yanalenga wa civil wa Mongwalu na Sayo wakati wa operasyo ya kwanza Bambu, operasyo ya Jichu Buli, na wakati wa operasyo ya pili. Hii makosa ambayo ni ya kulenga wa civil ni kosa lazito sana kabisa kwa katika sheria ya kimataifa ya ubinadamu. Ili kujua kama makosa ya jinai ilitendwa, sio lazima kukue materialization ya crime. Chumba kiliona ya kwamba kulikuwa mauaji kabisa, kulikuwa mashambulio dhidi ya wasivil katika lokalite tofauti tano wakati wa operasyo ya kwanza na operasyo ya pili. Na chumba kiliona ya kwamba Bosco Ntaganda anapatikana na hatia kubwa kuhusu mashambulio hayo. Baadhi ya mashambulio hayo likuwa wakati wa shambulio la Mongwalu na Sayo, na ni mashambulio ambayo alikuwa supervise na bwana Ntaganda. Chumba kiliona ya kwamba participation ya yake kuhusu operation ya kwanza ilikuwa ya juu sana, kwa sababu alikuwa karibu sana na pale ambapo mashambulio hayo alifanya. Kama kuna makosa ya jinai ambayo yanalenga kushambulia wa civil, chumba kiliona ya kwamba kuna wakati mashambulio hayo yalisababisha vifo vya watu, sana sana wa civil. Sasa nizungumze kuhusu viol na esclavage sexuel. Chumba kiliona ya kwamba bwana Ntaganda alipatikana na hatia kuhusu makosa hayo. Hiyo inaambatana na kosa la 4, la 5, la 7 na 8. Na kuna watu wa UPCF PLC wa soda wa kike ambao walikuwa na chini ya miaka 15. Kufuatana na hawa hizi aina za mbili za wa victim, chumba kilichunguza moja kwa moja kuhusu kosa la kubaka na kosa la kuingiza katika utumwa wa ngono ambao zilitendwa kwa wa civil na kwa wa mambre wa UPC-FPLC. Kuhusu makosa ambayo yalitendewa wa civil, chumba kiliona ya kwamba bwana Bosco Ntaganda alipatikana na hatia kuhusu ubakaji wa wanawake na watoto wasika na wanaume ambao zilitendwa na wasoda wa UPC-FPLC wakati wa shambulio la Mongwalu na Kilo, na wakati wa operasyo ya kwanza huko Kobu, Sangi na Buli wakati wa shambulio la pili. Idadi ya wa victim ambao walitambulishwa kama walitendewa ubakaji ni walikuwa ni 21, lakini chumba kiliona ya kwamba kulikuwa ubakaji wa watu wengi. Pia chumba kilipata bwana Bosco Ntaganda na hatia kwa
ubakaji wa mama moja na mtoto msichana wa miaka 11 huko Kobo na Buli wakati wa operasyo ya pili. Kuhusu makosa ya jinai ambayo yalitendwa na wa soda wa FPS, yalitendewa na kwa wanawake wa IPSF PLC wenye walikuwa na miaka chini ya 15, tuma kiliona ya kwamba bwana Bosco Ntaganda alipatikana na hatia isiyo ya moja kwa moja kwa ubakaji wa mtoto ambaye alikuwa na miaka 9 na mwingine na wengine wawili walikuwa na chini ya miaka 15. Chumba kilizingatia kwamba maviolence sexuelle hayo yote ambayo yalitendewa kwa civil pia na mwenendo ndo ilisababisha bwana Ntaganda apatikane na hatia kuhusu ubakaji kama kosa dhidi ya binadamu na kosa kama kosa la jinai la vitani. Chumba pia kilizingatia kwamba wakati wahukumu kilisema ya kwamba wa victime wa ubakaji walishurutishwa kufanywa matendo ya ngono, hiyo ni kama ubakaji, na mwenendo huo ndo ulisababisha chumba kiseme ya kwamba alipatikana na hatia ya ubakaji na utumwa wa ngono. Na ili chumba kiweze kusema ya kwamba kulikuwa utumwa wa ngono kwa wa victime wa civil pia na wanamemba wanawake wa IPSF PLC walikuwa na chini ya miaka chini ya 15, chumba kili angalia namna gani hiyo. Statue ya Rome inasema kuhusu makosa hayo na inabidi kuzingatia nature grave ya maviolence, na hiyo ilizingatiwa. Kwa hiyo ubakaji na utumwa wa ngono kwa watu ambao walikuwa na chini ya miaka 15 ni makosa mazito sana. Idadi ya waviktima wa civil ambao walibakwa nao ilikuwa mingi sana. Wanawake ambao watoto wanawake ambao walikuwa na chini ya miaka 15 katika UPC FPLC walikuwa wengi na walikuwa wanabakwa sana. Na kuhusu kuwafanya utumwa wa ngono hawakupata liberte kwa muda mrefu sana. Wa victim wa makosa hayo ya jinai wanakumbwa na mzigo wa kulemewa na kisaikolojia na kutupiliwa mbali na jamii zao na kuwekwa pembeni. Ubakaji wa mtoto msichana wa miaka 15 ambaye alikuwa anatoka Mongwalu ulimsababisha kuwa na vidonda na akapelekwa kufanyiwa intervention chirurgicale. Kuna mtaalamu wa saikolojia ambaye alichunguza waviktima wawili ambao walibakwa, moja alikuwa civil na alisema ya kwamba wale wanakuwa na stress post traumatic na hawajipendi kabisa. Watoto ambao walikuwa na chini ya miaka 15 ambao walitendewa makosa hayo ya kubakwa wakati walikuwa na memba wa UPC FPLC walisufri sana psychologiquement na wakapata maladi ya ngono na wakapata mimba ambazo hawakuwa natarajia. Kuhusu makosa ya ubakaji ya wa civil na uzito wa Ntaganda alikuwa juu sana. Hata kama yeye hakukuwa anataka ubakaji sana dhidi ya watoto wa soda, lakini kwa wa civil ilikuwa juu sana. Chumba pia kiliangalia ma circonstance aggravante juu ya wa civil kwa sababu hapo kulikuwa vulnerabilite ya hao wa victims wakati walipokuwa wanabakwa, pia na
kutokana na kwamba walikuwa wanabakwa mara mingi na namna gani walikuwa wanabakwa kwa kama unyama. Kuhusu wasoda wa UPC FPLC wanawake ambao walikuwa na chini ya miaka 15, chini ya 15, chumba kiliona vulnerability ya hao watu na namna gani walikuwa wanabakwa mara nyingi, na hiyo ikakuwa kama ni kitu ya kuleta uzito wa kosa la jinai. Sasa kwa kujua namna ya adhabu ya kifungo kuhusu ubakaji wa hao, chumba kiliona ya kwamba hao watoto ambao walikuwa na chini ya miaka 15 walibakwa, na hiyo inapaswa kuzingatiwa. Sasa hivi nataka kuzungumza kuhusu makosa ya yanayohusu pillage. Kuhusu pillage, chumba kilipata Bwana Ntaganda na hatia kama co-auteur indirect kwa kubaka vitu wakati wa operasyo ya Mongwalu na Sayo. Makosa yaliyofanywa na wasoda wa UPC FPLC pia na wa civil wa Hema hapo Mongwalu. Pia waliona ya kwamba kulikuwa mapiage ambayo litendwa na wasoda wa UPC FPLC huko Kobu, Libri, Pambu, Jitu wakati wa operasyo ya pili. Wasivile wengi walikumbwa na mateso wakati wa piage hiyo. Chumba pia kilipata Bwana Ntaganda na hatia kwa sababu alikuwa analenga mashambulio kwa Centre de Santé ya Sayo wakati wa operasyo ya kwanza. Inabidi kabisa kulinda ma installation medicale kwa sababu wakati wa mapigano kuna watu wengi ambao wanajeruhiwa. Na hiyo kama inaweza watu ambao wanafanya kazi kwa mganga hawafanye kazi vizuri. Na hiyo Centre de Santé ya Sayo ilikuwa atake, na kuna watu watano ambao hawakuweza kutoka pale na kwenda kufanya kazi yao, na chumba iliona kama ni circumstance aggravante. Bwana Ntaganda alipatikana na makosa kama mwenye alisukuma watu wavunje manyumba pale Mongwalu na Sayo katika operation ya kwanza, na pale Lipri na Tsili, Kobu, Vichu, Buli na Sangi katika operation ya pili, manyumba ya majengo ndani ya nje ya zile mikoa mnane zilizovunjwa na mabomu zililunguzwa. Kosa hii ilitendeka kwa kiasi kubwa na katika hali kwenye tabia ya kutenda makosa itawala kwa maneno mengi. Wasivili walikosa fazi ya kukaa nyumba ya kivunjwa, na walikosa usalama kwa sababu nyumba zao zilivunjwa. Sasa nitazungumzia kuhamishwa watu makwao na nguvu na kuamua kuondoa wasivili mahali walipokaa. Chumba kinaona ya kama Bwana Ntaganda anabeba mziko kama vile mtu anayesukuma watu watende makosa ya kuhamisha watu na nguvu pale Mongwalu wakati wa operesheni ya kwanza, na pale Lipri, Tili, Kobu na Bambu katika operesheni ya pili. Chumba kinaona tena ya kwamba Bwana Ntaganda anabeba mziko kama vile mtu anayesukuma watu wengine watende makosa ya kuhamisha wasivili kutoka zile mahali. Kuhamisha watu makwao na nguvu ni kosa ya binadamu, na kuamua kuondoa wasivili makwao ni makosa ya vitani. Zote ni makosa makubwa. Watu wana haki ya kukingwa na kubaki kwa nyumba na jamii zao. Aina ya makosa ya kwanza iko makosa makubwa na kupitia zile za aina ya pili. Katika hali ya kesi hii, matendo enye ili lazimisha raia wahamishe makwao wakati wa operesheni ya kwanza na ya pili ni ile ile matendo njo iliacha Bwana Ntaganda apatikane na makosa katika mashtaka ya kwanza mpaka ya tano, ya saba, ya nane, ya kumi na nane, ya kumi na moja, ya kumi na saba na ya kumi na mnane wakati
majaji waliamua kumpatia kifungo kufuatana na mashtaka ya 12. Waliangalia tu tendo ya zaidi ama kuhamisha kwa nguvu mtu mmoja au watu wengi makwao bila kutegemea kwa sheria ya kimataifa. Watu wengine walihamishwa kwa nguvu, walikuwa wengi wa wale walikimbia Mongwalu, Lipri, Tsili, Kobu na Bambu na kuingia kupori. Walikuwa wanaishi katika hali ya magumu. Wengi kati ya wale wenye walikimbia Mongwalu wakati operesheni ya kwanza walifikaka kule kolektia Walendu Tatsi na wakabaki Lipri, Kobu na Bambu, na katika maeneo yale njo watu walihamishwa kwa nguvu tena kisha pale. Hali ya kupatikana ya makosa ya Bwana Taganda ilisababishwa na ile makosa ya jinai enye ilitendeka wakati ya operesheni ya kwanza na operesheni ya pili kufuatana na wa majaji. Aliji ngiza tena sana wakati ya operesheni ya kwanza kwa sababu alipatikana pale na alituma wahamishe watu makwao kwa nguvu. Sasa nitauzungumzia kuhusu mateso, mashtaka ya kumi. Chumba iliona kama Bwana Taganda ni mwenye makosa ya kutesa watu na kumua Abe Bwana Longa pale Mongwalu wakati ya operesheni ya kwanza. Chumba ilimkuta na makosa ingine ya kutuma watu watese wengine pale Mongwalu, Ntsebi, Sayo na Kilo wakati ya operesheni ya kwanza na pale Nyangarai, Lipri, Tsili, Kobu, Bambu, Sangi, Kola, Jishu na Buli wakati ya operesheni ya pili. Chumba inaona kama kutesa watu ni kitendo enye iko kati ya matendo mabaya sana ama makosa ya jinai ya binadamu na matendo enye inatoa haki ya msingi ya mtu au ya watu ya kuwa na jamii ama collectivity yao. Katika hali hii ya maneno, chumba inakubali ubaya wa makosa ya jinai na inaona kama msingi wa kumpa Bwana Ntaganda makosa haubadiriki ikiwe kwa makosa ya kutesa watu au kwa matendo alitenda alitendea Walendu katika operesheni ya kwanza, ya pili, mashtaka ya kwanza mpaka ya tano, ya saba, ya mnane, ya 11 mpaka 13, ya 17 na ya 18. Tofauti kati ya makosa ya pili na ile ya kwanza ni hali ya matendo ya zaidi ya nia ya ubaguzi enye inapashwa kwa kuhakikishwa kama mateso. Lakini kupatikana na makosa ya kutuma watu watende makosa, msingi wa kupatikana na makosa ya mashtaka ya kwanza mpaka ya tano, ya saba, ya nane, ya 11 mpaka ya 18, ya 17 na ya 18 ni mpango wa pamoja wa siasa wa kujiunda enye pia inamo ubaguzi juu ya Walendu, juu ya makosa ya jinai enye ye mwenyewe alitenda. Chumba iliangalia makosa ya jinai ya mashtaka ya kwanza na ya pili enye Bwana Taganda alitenda mwenyewe na enye iko na hali ya ubaguzi ndani. Katika ya hali hii, chumba inaamua kwamba azibu ya kumpatia Bwana Taganda juu ya makosa ya jinai ya kutesa watu aliyotenda mwenyewe au enye kituma watu watende haiwezi kupita azibu wenyewe alipewa juu ya makosa ya jinai ya kutesa. Sasa nitazungumzia kuhusu kuandika na kuingiza watoto wa chini ya miaka 15 ndani ya jeshi au kundi la jeshi na kuhakikisha na kuwashirikisha kabisa katika vita. Mashtaka ya 18, ya 14, ya 15 na 16. Chumba inamua kama Bwana Taganda ni mwenye makosa kwa kutuma watu wengine waandike watoto wa chini ya miaka 15 katika UPC, FPLC, kati au karibu ya tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2002 na tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2003, na kwa kutuma watoto washirike katika mapambano kati au karibu ya tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2002 na tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2003. Watoto chini ya miaka 15 walishirikishwa katika operesheni ya kwanza na kwa mashambulio ya Bunia na UPC UPLC kwa mwezi ya 5 mwaka 2003 na kuwatumia watoto wa chini ya miaka 15 kama vile walinzi ama garde du corps
wa majeshi ama komanda, hata bwana Ntaganda pia na mkubwa ama presidenti wa UPC bwana Toba Lubanga, na pia kutumia watoto wa chini ya miaka 15 kwa kutafuta habari kutoka kwa adui na kutoka kwa wafanyakazi wa MONUC, kuandika na kuingiza watoto wa chini ya miaka 15 na kuharikisha kabisa katika vita ni makosa ya jinai kubwa. Kushirikiana na makundi ya wanamgambo kwa watoto wa chini ya miaka 15 inaweza kuwa na matokeo kali juu ya waviktimu. Maisha na watoto rikiri katika makambi ilikuwa nguvu, walikuwa wanaogopeshwa, maisha yao ilikuwa katika hatari. Walikuwa wanafuatiwa fasi yote walienda, walikuwa wanapewa malipizi kali kama vile kupigwa na kuuawa, mara nyingine bila hata sababu kamili. Kadogo mmoja wa zamani alisema katika ushuhuda wake ya kama mpango wake wa kuishi tena kwa masiku ya mbele ama avenir iliharibishwa na maisha yake ilipondekana kwa sababu hakuendelea masomo yake, na tena hata kati ya wale wenye walitumiwa kwa mapambano wa litayarishwa kwa kuua watu, kati yao kuna wenye walipikwa masasi, wenye waliumizwa na wenye waliuawa katika vita. Hata kama ni nia ya bwana Ntaganda ya kutendea Walendu hii makosa ya jinai haikukua kubwa, kushirikia kwake kwa hii matendo itendeke ilikuwa kubwa. Ni kusema wakati ile maneno ilipatikana, bwana Ntaganda alikuwa wakati wote mwenye kushirikia kazi ya kuandika watu katika UPC FPLC. Kuwapatia marikiri mafunzo ilikuwa chini ya madaraka yake, na pia alikuwa anaenda mara mingi kuangalia majeshi katika kambi ya mafunzo ya kijeshi mbalimbali kwa kuangalia namna gani mafunzo inapewa. Watoto wa chini ya miaka 15 waliingia katika UPC-PLC. Ilionesha kama bwana Ntaganda alikuwa anatumia watu wa miaka 15 chini ya miaka 15. Sasa nitazungumzia kuhusu hali za kipekee za bwana Ntaganda. Chumba inaangalia hali za kupungua ukali wa maneno katika hii masambo. Kundi la utetezi ilisema ya kama kuna sababu kubwa ya kupunguza uzito wa maneno, lakini biro ya procureur na wasimamizi wa victim walisema ya kama hakuna hata sababu moja yenyewe inaweza kupunguzwa hukumu. Ni kusema kama sababu yenye utetezi ulitoa kulikuwa zenye biro ya procureur na moja kati ya wasimamizi wa victim walitilia mkazo ya kuomba adabu ikuwe kubwa zaidi. Ofisi ya mwendesha mashtaka ilionesha miaka ya bwana Ntaganda, kazi na madaraka yake na historia yake ya genocide Rwanda. Msimamizi wa victim juu ya mashambulizi alisema ya kama elimu na ujuzi wa bwana Ntaganda kuhusu kazi ya kijeshi ni sababu ya kuongeza ukali wa adhabu. Ya kwanza, chumba iliangalia miaka ya na elimu ya ujuzi wa bwana Ntaganda kuhusu kazi ya kijeshi. Chumba ilikatala sababu kutoka kwa utetezi ya kusema kama bwana Ntaganda alikuwa kijana sana wakati alichugua kazi na madaraka mu UPC FPLC. Chumba iliona ya kama miaka haiko sababu ya kuongeza au kupunguza adhabu. Wakati ya kutayarisha uamuzi juu ya kupatikana na makosa ya bwana Ntaganda, chumba iliangalia kazi yake, mafunzo yake ya kijeshi na madaraka yake. Ya pili, chumba iliangalia hali ya bwana Ntaganda alipitia wakati ya genocide ya Rwanda. Hata kama chumba haibishi hali mbaya ya bwana Ntaganda alipitia wakati ya genocide ya Rwanda, na chumba inaitika na inaisema katika uamuzi wake. Lakini chumba inaona ya kama kuwaza kulinda kundi moja na kutenda matendo ya kuumiza na kuua kundi ingine haiwezi hata mara moja kuwa sababu ya kupunguza ukali wa adhabu. Kwa hiyo chumba haipatie maana.
Ya tatu, chumba inaangalia mipango enye iliwaziwa kama Bwana Taganda alichugua kwa kuchunga maisha ya adui wapiganaji na kuchunga maisha ya wasivili. Lakini kujiapa chumba haikuangalia hali ya tabia enye iliwaziwa Bwana Taganda alikuwa nayo kwa kuweza kupima, kuongeza au kupunguza ukali wa adhabu. Kwa hiyo chumba haikuweza kupatia maana ya kupunguza ukali wa maneno. Ya ine, chumba iliangalia wazo ya kusema kama Bwana Taganda alitumika kwa kuwezesha amani, masikilizano na usalama mwaka 2008 pale Ituri. Kisha kuangalia alama zote za ushuhuda ya lazima hata zile za usikilizaji wa maneno wa kumuadhibu, chumba iliangalia huku na kule na haikuona kama Bwana Taganda alisaidia kweli kuleta amani na masikilizano au kusaidia demobilization ama desarmement. Kwa hiyo chumba haikutilia maani kwa kupunguza. Ya tano, chumba iliangalia tabia ya uhusiano ya Bwana Taganda na mahakama ya kimataifa CPI na iliona kama kuna matendo moja enye ilituma kupunguza ukali wa maneno. Kwa mfano, Bwana Taganda alijitoa mwenyewe, tabia yake ya heshima na kusaidia masambo yendele mzuri na matendo ingine katika tawi ya zuizi ama centre de detention. Lakini chumba iliangalia miaka tano enyewe ilipita mbele Bwana Taganda alipitisha mbele ya kujitoa mwenyewe. Kwa hiyo ilileta shida kwa kumpunguzia adhabu. Chumba ili pima uzito wa hali ingine ya kuweza kupunguza ukali wa maneno na kuangalia ukali wote wa maneno na hali ya kuongeza ukali wa makosa. Chumba haikupatia tabia na uhusiano wa Bwana Taganda na CPI uzito kwa kuweza kupunguza ukali wa maneno. Ya sita, chumba iliangalia matendo na maneno ya Bwana Taganda kuhusu wa victim. Chumba iliona Bwana Taganda alionesha mara mbili uzuni wake wakati wa kusambisha maneno. Chumba iliona kama uzuni ule ulikuwa wa jumla, uzuni kwa wa victim ya makabila yote enye iliteseka wakati wa vita pale RDC kati ya mwaka 2002 na mwaka 2003 na kuendelea. Uzuni haukuelekea kwa namna ya kipekee wa victime wa makosa enye ye mwenyewe alitenda. Kwa hiyo chumba ili amua kama namna alionesha uzuni haikutosha kwa kuwatuma wampunguzie uzito wa adhabu. Ya mwisho, chumba iliangalia hali ya jamaa ya Bwana Taganda na hali ya uzuizi wake. Chumba iliangalia maelezo ya utetezi juu matoleo ya kumkataza Bwana Taganda kuhusiana na watu anajua kabisa juu yake na juu ya jamaa yake, na pia hali ya umbali ya fasi anazuiliwa. Lakini chumba inakumbusha ya kama Bwana Taganda alikatazwa vitu mbalimbali kutokana na matendo yake. Chumba inapenda kukumbusha ya kama uamuzi wa kumkataza kitu fulani ulikuwa unaangaliwa mara kwa mara, sana sana juu ya kiasi ya matokeo kwa jamaa ya Bwana Taganda ya maisha yake ya kipekee. Chumba haikutilia maana kwa kupunguza ukali wa maneno. Hii ya kipekee, hali ya kipekee ya Bwana Taganda kuwaziwa kuwa na kuongeza uzito wa maneno. Chumba iliangalia kwa ndani kabisa ya hali ya kipekee ya Bwana Taganda kama inawezekana kusaidia juu ya kupunguza uzito wa maneno. Chumba iliangalia pia kwa ndani hali ya kipekee ya Bwana Taganda yenye ofisi ya mwendesha mashtaka na wasimamizi wa victim walisema wakati ya kama vile alama enyewe inaweza kuongeza uzito wa maneno. Kufuatana na ofisi ya mwendesha mashtaka ama ofisi ya procureur, Bwana Taganda hakuonesha tabia mzuri katika centre de detention ama kituo cha zuizi, na yeye mwendesha mashtaka alisema kama Bwana Taganda alipima kuzuia utafiti wa masambo juu ya mashtaka enyewe iko kukichwa yake katika masambo. Wakati wa masambo, chumba inaamua Bwana Taganda
asihusiane na watu kama kawaida, kwa sababu kulikuwa sababu za kutosha za kuamini kama alikuwa na tabia yenyewe ilituma chumba itumie kanuni 101-2 ya kanuni ya mahakama. Ni kusema kama sababu za kutosha, kulikuwa sababu ya kutosha ya kuamini kama Bwana Ntaganda alikuwa na nia ya kupima kushawishi wa temwe. Lakini tangu pale chumba haikupokea habari zaidi ya kubadilisha matokeo yao. Hii ni lazima kwa sababu kila hali ya kutuma chumba iongeze ukali wa maneno inafaa ioneshe sababu isiyo ya kupinga hata kidogo. Kufuatana na ofisi ya procureur, chumba inapasha kukamata matokeo yote ya bila ubishi juu ya hali ya Bwana Ntaganda kuwashawishi watemwe. Lakini ombi ya mwendesha mashtaka kwa chumba juu ya matokeo yote ikamatwe bila tu kama haiwezi kubishwa, haipatikane kwa alama za ushuhuda na kwa kipimo ya kawaida enyewe inatumika wakati wa masambo. Chumba haikutafuta matokeo ya hii hali. Kwa hiyo kuwaza kama watemwe walishawishi ni maneno chumba haikuangalia kama msingi wa kuongeza uzito wa adhabu. Sasa nitazungumzia kuhusu maelezo ya mwisho, maneno ya kipekee ya ya pamoja. Kufuatana na dhibi yao, majaji wa naamua kama maneno inayofuata njo inafuata juu ya kuonesha kweli uzito wa makosa ya jinai, ya kuonesha kama Bwana Ntaganda alipatikana na makosa kweli na hali ya kipekee. Kwa hiyo chumba inaona ya kamba Bwana Ntaganda alikuwa mwenye anapatikana na makosa kweli, na kwa hiyo chumba inaona makosa hiyo. Nitasoma ayo kufuatana na oda iliyopangwa. Bwana Ntaganda, tafadhali usimame. Adabu ni hii: kutuma maraia wakimbie 8 years, kutuma watu ama wasivile wa watoe 10 years, kwa kufanya kama washambulie mahali mbalimbali 10 years, kupora vitu ya watu 12 years, kwa utumwa wa ngono wa watoto wa chini ya 15 years ambao walipatikana katika UPC FPLC kama kosa ya ubinadamu 12 years, kutuma na kuelesha wa sivili katika vita 14 years, kuvunja vitu ya adui 15 years, kubaka watoto 15 years, kuwaingiza katika UPC FPLC 17 years, na kuandika na kuwatia watoto katika jeshi watoto wa chini ya 15 years, na kuwapeleka katika vita kama kosa ya kivita 18 years, kwa kuwabaka wa civil kama vile kosa ya ubinadamu na kosa ya kivita 28 years, kuua na kupima kuua kama vile kosa ya ubinadamu na kosa ya vitani 30 years, na mateso kama kosa ya ubinadamu 30 years ya adhabu. Bwana Ntaganda, sasa unaweza kukaa. And after these individual sentences, the chamber must also pronounce a joint sentence. Sasa tunatoka kutoa maadhabu ya kila mtu, sasa tunapenda kutoa uamuzi wa adhabu ya watu wote.
kufatana na article 73 paragrafu ya 3 ni kusema hii adabu wanapatia haiwezi kupita adabu ya kule kufatana na article 77 ni kusema adabu hiyo haiwezi kupita miaka 30. Kama vile nilisema mbi, kama vile chumba ilisema kuhusu kutesa watu ni kusema bwana Ntaganda makosa alifanya na makosa ya ku ya kutesa walendo, lakini adhabu yote ya bwana Ntaganda inafaa iangalie pia makosa ingine mbalimbali ambao walimhukumu bwana Ntaganda kuhusu watoto wa chini ya miaka 15 ambao waliingia katika UPC. Kwa hiyo tunapenda kuzingatia makosa mbalimbali ambayo ilisemwa, lakini miaka 30 ndio miaka kubwa kabisa ya adhabu, na kwa hiyo chumba haiwezi kumpatia miaka makumi, kupitia miaka 3 ama miaka ya ama adhabu ya maisha nzima kama vile adhabu ya mwisho. Kama hali ya mwenye anadhukumiwa inaruhusu, chumba inaweza kumpatia kufuatana na mkataba adhabu ya miaka 30. Wasimamizi wa victim na ofisi ya mwendesha mashtaka walisema ya kwamba walipenda wampatie bwana Ntaganda adhabu ya maisha mzima, lakini kufuatana na matokeo ya kila kosa na pia kufuatana na kila aina ya kila kosa la jinai, na hata kama hakuna hata hali moja ya kupunguza uzito wa maneno, chumba inaonesha kama makosa ambayo bwana Bosco Ntaganda alipatikana na nayo hai watume wampatie hukumu ya maisha mzima hata kama alifanya makosa ambayo tulitoka kutaja. Lakini bwana Ntaganda, ninakuomba usimame tena. Bwana Ntaganda, kufuatana na hali ya kipekee ya hiyo kesi na kufuatana ya kama adhabu ya kubwa kabisa ya kuhukumu mtu kufuatana na mkataba inafuatana hiyo, majaji hawana kitu ingine ya kusema, lakini wanapenda kuchanga adhabu ya makosa yote, na kwa hiyo tunasema kwamba tunakuhukumu kwa miaka 30 ama adhabu ya miaka 30 ya kifungo. Sasa unaweza kukaa. Kufuatana na article 78 ya pili ya mkataba, wakati ambaye ulipitisha kwa kituo kia zuzi ama centre de detention bwana Ntaganda kufuatana na oda ya mahakama, ni kusema tangu tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2018 itatoshwa kwa hiyo miaka ya adhabu ambayo ulipatiwa. Chumba ilisha kutoa uamuzi kuhusu ma reparation, na pia ilipokea maoni mbalimbali kutoka watu ambao wanashirikia kesi hiyo kuhusu ma reparation. Chumba ingine, chumba itaangalia hiyo baadaye, na uamuzi wote utatolewa baada ya kesi hiyo. Bwana Ntaganda, na kuambia kwamba una haki ya kupikia hiyo uamuzi rufaa, lakini una masiku 30 tu. Sasa tunamaliza kesi kwa leo. Usikilizaji wa kesi, simameni.